Mwenge Jubilee, wakati tulipata kura ya pili ile tuasika Oktoba. Baada hiyo shetani imetuingilia, sijui mwaka wa nini. Mimi kama seneta wa Mandera nilikuwa chairman ya finance ya bunge la Senate. Tulipigania haki ya watu wa wanyonge, tulipigania haki ya watu wa Northern Kenya. Hapa wagavana wawili, hasa wawili, walitusaidia sana wakati tulikuwa na tabu ya ile formula. Ile formula ilikuwa inatokatazia pesa, inakata pesa ya Marsabit, inakata pesa ya gari wajia ya Mandera, ya Garissa, ya Isiolo, ya Tana River, pale pingi sana. Tulisema mango hawezi kuwa, tulikataa. Wenzetu wa gavana tulitupatia mkono, na kwa hiyo si tunajua kama wananchi wa region hii, warafiki zetu kule Kenya ni wachache sana. Tulikaa kama marginalized for too long. Devolution ishakuja. Devolution itupatia haki yetu, na haki hiyo hakuna mmoja anaweza toa. Constitution ya 2010 ni constitution ambayo inaangalia haki ya wanyonge. Ni alhamdulillah tena hii BBI ilikufa. Hiyo BBI ilikuwa inatukatazia pesa yetu, ilikuwa inatukata. Wengine wataka ugawa, sijui macheo, sijui prime minister, deputy, alhamdulillah imekufa na itarudi. Juzi kiongozi kubwa ya Kenya mara mbili akaenda Kiambu akasema, Kenya watu ya Kiambu haki yenu mshukuru watu ya Mandera. Umesikia hiyo? Na bado tena watu wengi wanakaa pale wanasema hatunataka baba, hatutaki baba. Mamba, akura, si hatuna baba ngine, banangine, baba yetu, lakini kiongozi yetu, rafiki yetu ni William Ruto. Mnasikia? Raisi yetu ambayo tumejenga hasimami kura. Sasa hatumujengi kwa sababu hasimami. Kwani ametuletia mtu ODM tujenge? Afadhali tuletie mtu mwingine kuliko Ruto, kama hataki Ruto, atuletie mtu wa Jubilee tujenge. Sio kweli? Siasa ya Kenya, tafadhali sikiza, sisi kama wafugaji tuwe mbele, tuwe tushukue nafasi yetu. Kwa gavana wetu, najua nyinyi ni leaders wa region hii, lead this region, shukweni usukani, lead us to a system where we can work together. Tuketi pamoja, tuoneshe wana Kenya ya kwamba sisi tuko pamoja, tunataka haki ya watu yetu. Kama tuko pamoja, watu tuona, because we are very many. Sasa siasa inakuja, hatukatai kuzunguza ile chama ya PDR ambayo imekuwa UDA. Sasa hii sisi tunalii kwa pande hiyo, we are on that side, because Jubilee hatujui ni wapi. Jubilee imeuzwa kwa ODM. Kama hawa wameuza ODM, sisi kwa ile party yetu ilikuwa part of Jubilee zamani. Unless we discuss further, kama tunaweza kuoneshana pamoja kiko mambo mengine, for the time being pale tuko akasifu wa Marsabit wa Moyale ndagaleta ndagai midasa na wengine no fin danti te tok tibike tok watu no arkaje tok. Tafadhali sana wali jirana ako tok tahana ndagai barbadana serikali yarana serikali. Sisi ndio tunajenga rais hatujengi sisi. Rais hajengi sisi. Sisi ndio tunapatia wakura. Sio kweli hiyo? Iko mtu anakuja kupiga kura Mandera kama rais. Lakini unapiga kura ya rais. Gavana Ali anapiga kura ya rais. Gavana Ali Mahmoud anapiga kura ya rais. Hawa watu waka nuti ya rais nunu ya tuyor. Wama lende jin. Hakeje ni kamna. Tuna utakuhu